Kilifi ambapo gavana wa kaunti hiyo Amason Kingi anatazamiwa kuzindua barabara ya pembeni ya Mtwapa maarufu Mtwapa bypass itakayopunguza msongamano mjini Mtwapa pamoja na kurahisisha uchukuzi kwa wale wanaoingia kutoka mjini Mombasa. Na kutoka kaunti ya Kilifi, Francis Mtalaki yuko huko anaungana nasi hivi sasa. Hujambo Mtalaki, hebu tueleze tu barabara hii iko upande gani na itasaidia vipi kwa wakaaji na hata wageni wanaoingia na kutoka kaunti ya Kilifi? Na mashirima barabara hii iko pembeni mwa barabara kuu ya kutoka Mombasa kuelekea Malindi, ambayo utakapofika katika eneo la Shanzu pale mbele kidogo kuna kivukio, alafu kipita baada ya kituo cha polisi cha Mtwapa unapata kwamba kuna barabara ambayo inapinda upande wa kushoto. Na hii barabara ni muhimu sana, manake inazunguka mji wa Mtwapa kwa upande wa juu, na hiyo inatoa taswira kwamba wale ambao wanatoka katika kaunti ya Mombasa wanaelekea katika kaunti mbalimbali, kaunti ya Kilifi na miji iliyoko katika sehemu hii ya upande wa North Coast, ni kwamba watakwenda kusaidika pakubwa, hususan katika masuala ya kusafiri. Alafu pia wakazi wanaoishi katika sehemu hii pia ni nafuu kwao, kutokana na kwamba wanafanya biashara, na eneo hili la upande wa juu ambalo linalokana kulala kibiashara pia litaweza kupanuka. Bodaboda ni nyingi pia, watakuwa wanatumia barabara hii kwa umakini na pia kuweza kutumia barabara hii kutokana kwamba wapo wakazi wengi ambao katika sehemu hii ya upande wa pili wanaweza kutumia barabara hii. Kando na hiyo pia mji wa Mtwapa umekuwa ukikua kwa kasi kubwa sana, na unahitaji miundombinu ambayo ni ya kisasa iliyoboreka na pia ambayo inaendana na kukua kwa mji. Na ndiposa basi serikali ya kaunti ikaweza kuwekeza zaidi ya shilingi milioni 80 kuweza kuhakikisha kwamba barabara hii imeweza kufanyia ukarabati, na wakazi na wale ambao wanatumia barabara ya Mombasa kuelekea Malindi kuingia na kutoka wameweza kupata nafuu. Manake mida ya asubuhi na jioni kutakuwa na msongamano mkubwa wa magari, lakini hilo ni mojawapo ya mambo ambayo serikali ya kaunti ilifanyia kuweza kupunguza msongamano. Kwa sasa basi nipo na mmoja wa kuu katika wizara ya uchukuzi. Majina yako alafu tuambie labda kando na haya itakwenda kusaidia vipi mkazi wa eneo hili na hususan biashara, manake eneo la Mtwapa linafahamika sana kwa masuala ya biashara. Kwa majina naitwa Kenneth Kazungu, mimi ndio katibu katika wizara ya barabara katika kaunti ya Kilifi. Sema kweli barabara hii ina umuhimu sana kwa sababu inaweza kuondoa msongamano mkubwa uliokuwa unafanyika katika ile main road ya kutoka Mombasa kuelekea kaunti ya Kilifi. Kwa hivyo kiupande wa biashara pia, kwa sababu inapitia upande wa ndani kidogo Mtwapa, sasa kumekuwa accessible na wenye biashara pia nao sasa wanaweza kupata wateja kila wakati. Alafu tukiangazia katika kwa mapana, unaona kwamba hii barabara itakapokamilika kuna upande wa pili ambao hawajaweza kukamilika, lakini unahusisha serikali kuu Dongo Kundu awamu ya tatu. Utakwenda kusaidia vipi iwapo mradi huu utakwenda kuharakishwa na serikali kuu, na mipango ipo labda kuweza kuingia nyanjani? Sisi tunafanya kazi kwa kiukaribu sana na serikali kuu, na hata ile mipango ambayo iko kujenga ile barabara ya kutoka upande wa Jomvu pale inakuja kupitia Dongo Kundu, kupitia Miritini inakuja inatokea sehemu za Kanamai, yote pia hiyo itasaidia kufungua hiyo sehemu, kwa sababu kufikia sasa ni kama hakuna miundo misingi yoyote, na hata kibiashara pia upande ule umezorora sana. Lakini vile serikali inafanya itaweza kuleta traffic upande wa Mtwapa, na traffic ikiwa nyingi inamaanisha pia hata wanafanya biashara nao watakuwa wana nafasi nzuri ya kuanzisha biashara zao na pia kuweza ku access markets ambazo ziko upande huu. Upande wa pili tunafahamisha kwamba kutakuwa pia na mradi wa uchukuzi ambao utakwenda kuzinduliwa pia na gavana. Tueleze mengi kuhusiana ni kipi ambacho kitakuwa kinafanyika baadaye. Tutaanza kufungua hii barabara ambayo sasa imekamilika. Halafu baada hapo pia tunazindua ujenzi wa barabara nyingine, na hiyo pia iko hapa hapa Mtwapa, na ni katika ile mipango ambayo county government ya Kilifi iko nayo kuhakikisha kuwa tunaboresha miundo msingi especially barabara, kwa sababu tunatambua kuwa tukifungua barabara ndio tutakuwa tunazidi kufungua uchumi wa town kama hii ya Mtwapa, ambayo ni town ambayo inakuwa kwa kasi sana na pia ni muhimu katika uchumi wa county ya Kilifi. Ushauri wako kwa watumizi wa barabara hii? Ni kuwaomba tu kuwa watumie barabara hii vizuri, kwa sababu naona saizi vile barabara imekuwa safi namna hii,
watu wa boda boda wanaendesha kwa kasi, magari zinapita kwa kasi. Ni kuomba tu wazingatie sheria za barabara, na pia nikuwahimiza tu watu pia waweze kuchukua fursa hii kufungua biashara zao, kwa sababu saizi accessibility iko imara, na biashara zikifunguliwa hapa zitaweza kunoga vizuri sana. Asante sana. Acha tupate mmoja wa waendesha bodaboda. Songa hapa karibu brother. Alafu tuambie labda wewe gavana atakapofika hapa unatarajia nini, azungumzie nini kuhusiana na masuala haya ya barabara na uchukuzi? Gavana wetu tuamshukuru kwa kutengenezea barabara, amefanya jambo la maana sana. Amesaidia wengi, manake barabara zilikuwa ni mbovu. Na tungependa gavana angefika hapa. Labda wewe umekusaidia, itakusaidia vipi barabara? Barabara itanisaidia kwa sababu ya kupunguza jamming. Manake jamming ilikuwa ni nyingi sana. Jamming ilikuwa kubwa, na magari yalikuwa ni shida sana kupita upande wa pili kule. Na madamu sahi barabara tumefunguliwa hii na haina shida, tuashukuru sana. Na wewe nyinyi kama watumizi wa barabara hii, serikali ya kaunti imesema kwamba muweze kuwa kwa umakini huko. Maana yake anasema kwamba wengine baadhi mnaopita hapa mnapita mbio sana. Ni kweli, si urongo. Baadhi ya mabodaboda kuna wengine wako rafu, kuna wengine wako sawa. Sasa hii inategemea na akili ya mtu vile ambavyo anapopeleka pikipiki. Na vile ambavyo hii barabara imefunguliwa, wingi sawa, wingi wanapeleka kwa vile wanavyojisikia, na wengine pia wanapeleka kwa vile ambavyo wanaona pikipiki pengine si zao, hasa ni pengine hawana uchungu nao watu wengine. Asante sana. Na mashirima umeweza kusikia kutoka kwa wakazi pamoja na wale ambao wamehusika sana kuhusiana na masuala ya uchukuzi kutoka serikali ya kaunti ya Kilifi. Wewe ukiwa mmoja wa wakazi wa kaunti ya Kilifi, pia uende ukanufaika zaidi na barabara hii, manake upande huu unaona hapa nyuma ndio na kuchoria taswira ya kwamba hautahitajika tena kutumia ile barabara kuu ya kutoka Mombasa kuelekea Malindi, lakini unaweza kutumia barabara hii pia ukafika katika maeneo ya Kikambala ambapo ndio nyumbani. Mashirima, mtalaki, napenda vile umetaja Kikambala, manake nilikuwa na hili swali kuhusiana na kuwa ni vizuri kuwa kuna barabara nyingine, lakini je, kuna mikakati ya kuboresha hiyo barabara ambayo inatoka Darajani kama ukielekea hadi Kikambala? Kuna mikakati yote ya kuirekebisha? Kulikuwa pia na ule mpango wa kuwa na sehemu ya kuwekeza magari ya uchukuzi. Je, hilo pia litafanyika ili kuboresha usafiri katika eneo hilo? Na mashirima, kwa swali lako, acha nimuite niko na huyu afisa kutoka serikali ya kaunti ya Kilifi. Labda kuna hii barabara mashirima nauliza ya kutoka Kikambala kuelekea Darajani, maslahi yake ni yapi? Manake anasema ndio nyumbani itatengenezwa. Ya kusema kweli, kwa wakati huu tuko katika mikakati ya kutengeneza bajeti ya kiserikali ya mwaka ujao, kuanzia mwaka 2020 na mwaka 2021, na tutakuwa na public participation meeting ambapo hapo ndio tunachukua maoni ya wananchi kuhusu zile barabara ambazo wanataka watengeneze. Kwa hivyo ni kuwaomba wakazi wa Kikambala, tukifika pale kuuliza maoni yao, watupatie hiyo barabara ili sisi tuweze kuipatia kipaumbele katika mpangilio yetu ya mwaka wa kiserikali ujao. Asante sana. Umekusikiza na wakazi ambao wanako katika maeneo ya Kikambala na Darajani. Basi wakati tukapofika, ni sharti kwa nyinyi kuweza kuweka maslahi yenu mbele, kile ambacho mtakachosema kwamba ndio kitakuwa mara ya kwanza kuweza kuhudumiwa, basi ndicho kitaweza kupewa kipaumbele. Na kufikia hapo, basi ninaweza kukamilisha yale ambayo yanajiri kutoka sasa, lakini tunataraji kwamba wakati wowote gavana Amason Kingi atafika hapo, na picha unazoziona pale ndio mida ya lala salama kuhakikisha kwamba barabara hii itazinduliwa, na kila mkazi ambaye anakuwa anaishi katika eneo hili la Mtwapa na wale ambao wanapenda kuelekea katika maeneo ya Kilifi na maeneo ya Lamu na Malindi, basi wanaweza kupata barabara nzuri na maendeleo kwa wakazi. Mashirima.